Kanisa la wanafunzi. Tusome maandiko matakatifu katika kitabu cha Mathayo mtakatifu sura ile ya 28 na nitasoma kuanzia mstari wa 16. Nasoma. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliwaongoza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Baada ya Yesu kuimaliza kazi ya kumkomboa mwanadamu, yani alipomaliza kufa pale msalabani na akasema yote yamekwisha, alikutana na wanafunzi wake akawapa agizo, akawaambia, enendeni katika mataifa yote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha yote niliyowaagiza. Na ni kwa maana hiyo basi tunakuja na neno hili la kauli mbiu yetu hapa River Road Nyandarua House, tukisema hili ni kanisa la wanafunzi, yani Disciples Church. Karibuni sana, kila Jumatatu mpaka Ijumaa tutakuwa na ibada za lunchtime meetings. Uje tuombe pamoja, tumshukuru Mungu pamoja, na saa 8 uweze kuendelea na kazi yako ya kawaida. Tujikumbushe kidogo yale yaliyompata Yesu wakati anatukomboa. Haikuwa kazi rahisi, maana ilifikia mahali Yesu akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nipendavyo mimi, ila mapenzi yako yatimizwe. Tusome maneno hayo katika kitabu kile cha Mathayo mtakatifu, na ni sura ile ya 26 kuanzia mstari wa 36. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yalikuwa mazito. Akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni twende zetuni, tazama yule anayenisaliti amekaribia. Basi alipokuwa katika kusema, tazama,
Yuda mmoja wa wale senashara akaja na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyo ndiye mkamateni. Mara akamwendea Yesu akasema, salam rabi, akambusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilolijia. Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Na tazama, mmoja wao waliokuwa pamoja na Yesu akanyosha mkono wake akaufuta upanga wake akampiga mtumwa wa kuhani mkuu akamkata sikio. Ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsii Baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika? Yatatimizwaje basi maandiko ya kwamba hivyo ndivyo vilivyopasa kujiri? Saa ile Yesu akawaambia makutano, je, mmetoka kama kumkamata mnyang'anyi wenye panga na marungu ili kunishika? Kila siku naliketi hekaluni nikifundisha, msinishike. Lakini haya yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe. Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia. Mtazamaji mpendwa, Yesu anatupenda. Neema yake inatuokoa bure. Hatumlipi chochote. Ndio maana katika kanisa hili la wanafunzi, yani Disciples Church, hatukuhitaji ulipe chochote ndipo upate wokovu wa Yesu. Kazi hiyo ilimalizika pale msalabani. Unachotakiwa kufanya ni kuja kama ulivyo, wala usijaribu kujitakasa, maana huwezi. Kama ungeweza ungekwenda msalabani wewe, lakini kwa sababu huwezi, ndio maana Yesu alikufa msalabani akamaliza hiyo kazi. Sasa imekuwa ni bure, hulipi chochote. Usidanganywe na yeyote kwamba wokovu wa Yesu au miujiza yake au uponyaji wake unahitajika wewe kulipa chochote. In fact, huwezi. Ndio maana Yesu akafa ili wewe upokee ujira ama upokee neema hiyo bure. Umpe maisha yako, akusamehe dhambi zako, afute jina lako katika kitabu cha hukumu na aliandike katika kitabu cha uzima, na pia akupe uwezo wewe wa kufanyika mwana wa Mungu. Ukishafanyika mwana wa Mungu, Biblia inasema omba lolote kwa Mungu naye Mungu atakujibu. Ukishafanyika mwana wa Mungu, kiambaza kilichokuwa kinakuzuia wewe kufikisha maombi yako kwa Mungu kinavunjika. Kwa hiyo tangu wakati huo unapata line direct ya kwenda kwa Mungu kumweleza matatizo yako. Mungu ni mwema, anakupenda. Njoo tushirikiane pamoja katika kanisa la wanafunzi. Njoo tumwabudu Mungu pamoja katika Disciples Church kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 7 mpaka saa 8. Tutakuwa na lunch time mahali hapa. Karibu tushirikiane pamoja. Kwa wale ambao wako mbali na Nyandarua House hapa River Road Nairobi, wanaweza kutupata kupitia GTV ambayo inakuja kwako kwa kutumia runinga yako.